Karibu tena Double Updates, popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kuna mwanasiasa mmoja ambaye namuonea huruma sana, na sijajua miaka kama tano au acha nizungumzie mwaka 2027 kwa sababu ndio uchaguzi unaofuata utafanyika, atakuwa wapi. Namzungumzia Kimani Ichung'wah. Sasa Kimani ndo Ruto ameendorse kama ambassador of finance bill ya mwaka 2024. And nimemuona kwenye bunge akizungumzia, lakini na sim hizo zingine tofauti tofauti. Natamani kujua kule Kikuyu ambapo ni constituency ambayo ana represent Kimani Ichung'wah, watu wanasemaje. Ya naweza nikatamani sana kujua watu wanasemaje kule, kwa sababu Ichung'wah anaonekana na support kitu ambacho William Samoei Ruto anasema. So mwisho siku yeye ndo anaonekana sana kwenye picture kama miongoni mwa watu ambao wamesimama kidete kabisa na finance bill ya mwaka 2024. Yani kulingana na wao hawaoni tatizo lolote. Yani ukiipinga unaonekana sasa wewe ni adui wa William Samoei Ruto na utaki watu wafanikiwe. Sasa kitu ambacho nashangaa and kitu ambacho kinanipea wasiwasi ni huu ni mwanasiasa mchanga sana, umeelewa? Ruto nilishawaambia hawa viongozi ambao wanacheza cheza miziki ya William Samoei Ruto wajue Ruto ni kuenda anaenda. Wao bado watabaki hapa, na hivi vitu ambavyo wanavifanya ndio vitaamua siku zao za usoni itakuwaje, yani siku ambazo zinakuja itakuwaje. Na miongoni mwa watu ambao na wasiwasi nao ni Kimani Ichung'wah. Sijui kama atakuja tena kukubalika kule Mount Kenya ama Kikuyu, unless wale watu hawataki kujali whether amefanya vibaya au vizuri. Bora jina lipo, mtu yupo alive, mambo yanasonga. Kuna vitu vingine ukifanya regions zingine, hata kama unatoka huko ni vigumu sana bado wewe kupata nafasi, kwa sababu wewe umebetray watu. For example, wacha nikupe example ya ODM rebels. Wengi wao wanaenda, hata sio wengi wao, almost all of them wanaenda nyumbani. Ni rahisi sana kupoteza nafasi. Nazungumzia hawa ODM rebels kama ulienda kinyume na Raila Amolo Odinga. Kuna namna watu wanawachukulia na kuna sehemu watu wamewaweka. So someone like Kimani sijajua atasurvive vipi baadaye, kwa sababu hivi vitu ambavyo wanavifanya na wana support sasa hivi, unajua inaumiza au zinaumiza kabisa wananchi. Na kama zinaumiza wananchi, then wananchi na wao wanachukua notes zao, wanajua ni akina nani ndo walituleta au walituletea matatizo ambayo tulipitia kipindi fulani fulani. So tunasubiri kuona itakuwaje kwaje. Kimani Ichung'wah akiendelea kuipambania finance bill, nimeona Gathoni wa Mchomba naye kule Kiambu nyumbani kwao hataki mchezo, na ameamua kama mbaya mbaya, ameelezea wananchi, na ndio kitu ambacho mimi kinanifurahisha na Gathoni. Yaani kadri siku zinavyozidi kusonga hataki kupoteza muda. Akipata nafasi amekutana na watu lazima waelezee, bwana hapa kwenye finance bill tarajieni ABCD, kama haiwezekani haiwezekani. Umeelewa? Na ndio kitu kizuri ambacho nampendea Gathoni wa Mchomba. Na ndio maana napata support sio tu Mount Kenya ama Kiambu ama Githunguri. Nadhani Gathoni wa Mchomba anapata support mpaka kutoka hizi sehemu zingine. Ndio kitu ambacho kinamsaidia. I'm very sure hiyo itaendelea kumpa points nyingi sana. So Gathoni leo walikuwa kule Kiambu, I think kwenye mazishi fulani, and alizungumza mengi sana kuhusu serikali hii hapa, hata sio finance bill pekee. I think natakiwa kukuachia video hii hapa ya Gathoni uione mwanzo mwisho, and kwa kweli ni mwanamke shupavu. Tazama mwanzo mwisho, lakini ukimaliza hakikisha kwamba una subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpaka kila wakati. Bye bye. Mambo hakatote kila kwa declarativa. The constitution of Kenya has allowed for devolution. And we must respect the spirit of devolution in this country. The work of developing market is solely under the county government. The members of parliament must respect devolution. And that is the law. Mwadanya osho, my sister wanga, na are tuwa boy wanga, na my sister. Na ni my sister toto doma na kekila dikemwe. Secondary school. Yeah.
mheshimiwa Kentam Takmana Kentam Sumwaje Kamuna. Wona wewe wapi kunajira yarabye ko gutura turwanga. Nano muhaka we call it as it is. Doko shiakia kushode ile kwa shiakua ne gavana ulea kwa dhulile na kwa zetu na raha zetu wana kwa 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 kori wa matakia kakati kwa nchito kwa lege kwa jeta tigadie noa hake jeta ne gadie toko shio nikuwa wena wake dosa nataka kuuliza hili wakati hui mtoto aliwawa kuna mtoto mwingine alipata risasi Kamau, ewo ko. Neguwa. Kamaweha. Kamau. Kamaweha. Mwanake na likati mwere uka hapa. Mwanamiangu jano wa moraka. Pisho puta wata ita, oje tekelie, please. Toto mwanake oyo. Mwanake oyo ena likati mwere. Na hoya modi kirelie. Yule twadika twati oye twamutigirawo sume ayo mwere ni moye leo no agya na gukorwa kigwa ruo na uria sume era ikara mwenye etiyaga ikiajagiriria mathina ne kwenda kuheana sha pesa sha kuroga mira mwana oyo chiringi giriga na rimwe Sio sida hii ya guko, jokila ni ndo wamu anoye, kutuwe mwade musa njedeka. Na wato tuwe guko ule, niwe ega kule ikani na kene kukunekela pese shio, kukuluka. Ewe! Kyo hiyo ni ya kwa nege ike. Watu wangu e? Ase ni manege na mundo. Watu wangu e? Watu wangu wa? Kyo hiyo ni ya kwa nege ike. Haki ya mwana kyo sewe mwaya totoyo ni ya kuwari Tukameonera Thank you SG kioni Thank you wakuyo Na mwere wakili Thank you wajiro Ne thank you Toto hitria dadile kwa DCI Tuwale nake akiru merira haki ya mfamili Nito ni itanei Nigeta tutaidye mwana kyo sewe mwaya Tutaidye family Kwa takuera, aduashio mara ruta mbetugo ya yagweta na keme mwukeke, make marumaga, make mwemagereri, make mwemagereri, narene mamoraga. Leta kumerado mwe. Yashira mwaki? Mwakita kiyake? Siana isi ne siana siitu. Nagosieta maretua, tutirata idamia. Mawira maretua mere ile, leto mahe, ufaka tumoria siuliame na mawe? Buru, jena hakuwe hile wea urafa kiiwa kesiye na yote kuhu kumele. Natika, tayi kere hile toto netame nilio ya fa hilo yafa kukulia, ketie kere hete na muno kulewa kwa DCI. Weo na dokele haa. Nokai, wamo dhendi, utile hetia hatu tiga gata. Tukano, kende kwekawe kapuro, wako meruwa niyo to, kai wituwe pere, na yutuwe kudawa. Na ni watu wani ya wewe mutogoria Na ni watu wani ya hea hatu hanemehane leo laki Atu wa muru ukaru Mweko kwa njine kutukule hili ya muno Na mwona mwe tekeri ya finance piro Eno erara ya mwone virikari ehetoke Na mwoti kirelie Waruili ya mwone magagoko kwa wate sisi rikari yuki Finance bili eroiga waru leo niwete kerio kumaga Uganda na Tanzania kutari igoti. Oko niko nanya waru se waka goko. Lengwa nywanya jarwa. Niwatia. Atuare ya mwadhulire. MP zere mwadhulire. Mwamekere wera siate. Negata maruta wero le mage mwereko mitapuke. Negata waru na matupe. Na ito goro iso ilave kenyo igoti kulikana na finance pio Sisoke liyo igoti Negata itike kumaja ya fururi Proposal ya roiga waru Wa East Africa Community Matupe Ma East African Community Na ito goro ili ya dune Nesia de kenyo igoti
leo shuma gai East Africa iwa wakago kwa Kenya ale miyaitone maadira gai ya taidi nemo kwa da modire nemo kwa da finance bureau ya eka agoa nemo kwa da eka agoa leo tona demo chupa na neti gai ya kula kore ya buke leda kwa ya rota kwa nya karoa na adwa kia puwa ya mego kumaha ya rota kame kwa idia usina kwa mheshimiwa na bishop nedraretia na mheshimiwa wa itora rere tondo ni mutumia wa iteo mheshimiwa kwenya wa thuku na ndiramwira ndiroka madiko ndoro timu na hapo ndo kuna mgalaka Mambo kitu yake keu. Hey kile namo uradoni. Nare ule. Orua gato ni kwalia matuge. Tuge. Ere yabwa noyo aradirwo. Dikwe yakere kuma mwanoyo aradwo. Ni ndahurire thuku. Imwera thuku ndaigwa mwano cio rwa kwa kijira ni manati muraka muno. Baraka na mtaroma. Na hato toda kila meta dao ini ukwari. Akiateka kiubani ya kwenda kumenyo siwa la athani ya no. Na akiajia mbiari ya yare meri tumuno kwenye ni muraka. Ni muraka. Kemwana tere, netoto ukane rosio e. Negeza toka adieteka kuwa mwanoe oe. Tumenye la adiru watea, na la adiru wa no. Akiajia ane sawa. Mudele oe oke kimuri adi moke muri ya kweku. Anya tekiri ya ketira, I am out of the country. Nanema reja ya furori Yeke mwatarara yiki meja ya furori Mwetanya wa Thursday last week Umote kide tisa tati Thursday tole samania kuge Kemwere mweshi mwatono waki umireja ya furori Kata kire wahore ya kote uriyo horo wa muandore witi Na kemwere na by the way nego kamati kwa Saturday Akejera ona anye nego ka Nae korwe chila niyaroka Ndaki nyeto meri Maone damo ilile kaodo Kimwela kuwe leto kagerie Mukoro muradi ya noraga niya mwana Negata mosire olea mogo jewe famere Mwana nagele kanya mukalini Siroyo olele Akejera asa nego kamati koi nene tukaria Kogo nekile hoka nego ka Na kikote ya goka ali Kito tomu kemuhera tato ni mwanya ali Mutana kukura kara ali Mutikia jepekele nye pejete mutumia murata wako wakuri ya kapa Kia ba weta wadamai Oki ya munga idia yi Na choke tumenye haruhaki Kama resi ya wayaka kura kure ya kia ba Na kia makia jubili Kia kia jubili Ewejo kwa nasi ya manyike Na Emura atawa family no muno Nikio kire Nijia duwa Wana asifiwe Wana asifiwe Doa huwa kwa huwa Nikuwa na MC ya dagi hota kuwe Nikuwa nike Doa huwa kwa huwa Wana asifiwe Amina Kamiza Na family Ya duwati Na duwode ayipura rere Na alia kumete nao Mwena wakeabu Kule ya deka Kwa ini mwega? Na hede shiole. Nye, kita kwa Damaris, wapu yuwa iganjo. Kutune kore ya banana. Kone muka banana. Kana mushaga. Ala hikere ya buigwa mushaga, ni waya. Tukiugete. Ni waya. Kana muwa mushaga, ni waya. Tukiugete. Nega wakago kutube miete mushiari wako, na kewe itago mwwe. Narelea ma daho era mwwe wako aimagarele uguo Adi ashoke na kedu Jiho ayaga ashoke ee idhado Nani roga miya bure Nye ngomaga Nye gana haa siko magaz Ayo uto uguo Eti guo Nane towe mama matuwa ya muadhani Atura inyasya nasi tosi ume Eti guo hii Ona ya dhuri kwa nasi ngo fathers Kana ya dhea Niye, gada kumuhoyo. Kamu na.
Naona kwa sababu ya time
tuangalie masaa ili tusikasirishe bishop ambaye anagojea kufanya misa. Ya tuera maudu magatu udu. Ya todo do. Eberi, eberi. Mwena waki kogona, atokonia aitu.